hatari leo. Kweli za kwangu hizo bei. Ni mali yako hiyo. Mambo vipi? Shalom guys. Mbona shangaa sana? Hivi na zoom kweli? Ai zoom. Nitaka ni mzoom huyu. Eh? Auonekani hata ufanyaje huko chini mno. Guys, mambo vipi? Leo ni siku njema aliyoifanya Bwana. Hapo unajua ninapoongea na kinywa kinapotoka ila kama asubuhi. Ah, sasa hivi ni jioni guys, ni saa ngapi? Saa 11 dakika. Mnaendeleaje? Leo ni siku ya wanawake. Unajua leo Happy Women's Day. Yule ameniisha asubuhi na mwambie ninakajua hivi. Mimi nasielewa. Kama wewe ni mwanamke, Happy Women's Day. Guys, mimi hata sijui siku mnaadhimisha nini, wala sifahamu. Kuna mimi mmoja nane natembea leo kwamba lazima tujue kutofautisha Women's Day na Mother's Day. Kwa hiyo leo sio siku ya kusema ulinizaa kwa uchungu. No, leo ni siku ya wanawake wote waliozaa, wajazaa, wanawake. Ikumbe. Mambo ya uchungu na nini? Subiri Mother's Day. So guys, leo nikasema niwasalimu. Anyway, sasa. Nimshike, lazima nimshike. Okay, mwache tu hapa hapa, anataka. Anataka mbele. Jamani, mtoto yuko hapa chini, anataka. Anasimamia vitu sasa hivi. Sasa anasimama hapa, akiona tu umekaa mguu umenyoka nyoka anasimama. Akiona si umekaaje anaweza kasimamia, lazima umkute. Sasa hapa anahangaika kupanda. Sio nataka nimnyanyue, mimi simuelewi. So guys, leo ni siku nzuri sana. Eh? Kajua kamechomoza na kanazama vizuri kama mnavyomuona mama hapa. Unasemaje? Wasalimia watu. Salimia watu, pesa huisha. Ah, hi guys, hi there. Welcome above. So guys, kwa kuwa leo ni siku ya wanawake. Eh? Sasa mimi nimeoa sasa hivi. Na najua kutenganisha siku ya wanawake na kina mama. Ikiwa siku ya kina mama, nitamuishi mama, mama yangu au mama mkwe. Lakini kwa sababu ni siku ya wanawake, mwanamke wangu ni huyu. Si umenielewa? Kwa hiyo kama mwanamke wangu ni huyu, na I dedicate hii video kwake. Jamani, huyu hapa. Mwana shida kukunyeshea, huyu hapa. So, kwa sababu na I dedicate hii video kwake. Ah, ningependa kusema kwamba Happy Women's Day. Thank you very much. Siku ya wanawake. Hivi inakuwa yani mnafanyaga nini? Baki naona sehemu nyingine wanaandamana, wanavaa sare. Sielewi lakini okay. Kwa hiyo huyu leo tu kwa sababu ni Happy Women's Day na mimi inabidi nikupe maua yako. Okay. Kayachume pale nje. Niliamua niyapande ili yawe mengi. So guys, mimi napenda kwanza ku nataka tukae hapa karibu kwanza. So guys, niko nasemaje? Nimetafuta angle nzuri ili aonekane. So guys, kwa sababu leo ni Women's Day. Ujumbe wangu sio kwa watu wanaotazama. Ila watu wanaotazama wanatakiwa watazame nikikupa ujumbe wangu wewe. My woman. It's my woman, my woman. Unasema ndio ni sema my woman. Ni sema hivyo? Sasa unajua Kiingereza kigumu jamani. So mimi napenda niseme kwamba baby na kukubali ile mbaya. Tuachotaniwa. Nataka tu niseme kwamba napenda sana. Katika siku hii ya wanawake, wewe ni mwanamke wa kipekee sana kwa.
Na kwa sababu wewe ni mwanamke wa kipekee, napenda nikwambie kwamba unastahili bebe la unga. Amna. Ni kwamba na appreciate kwanza unafanya. Najua waga nakwambia kila siku kwamba asante leo labda unafanya hivi na hivi na hivi na uga na kushukuru. Lakini kipekee kabisa leo kwenye hii siku spendi ipite hivi hivi. Wewe ni superwoman kwangu. Serious. Sasa jamani stunning za hivi. Sio naona niko serious. Naona kama natania. Wewe ni my superwoman. Na appreciate sana vitu unavyofanya kwenye maisha yangu. Umeona? Yaani naonaga kazi unazozifanya. Ni kweli mimi nafanya kazi lakini kazi zako kwa kweli. Kizingatia na huyu mheshimiwa hapa. Ni kukimbizana tu. Umeona? Na mwingine mimi najifungia ofisini, unajiona naye huko na vitu. Ni mambo mengi. Umeona? Kama jana mambo kibao, yaani umerudi sokoni, mambo mengi sana. Umeona? Wakati kipindi hichi itakiwa kidogo unatulia na nini. Lakini umekuwa mtu bora sana. Umeweza kufanya mambo mengi ambayo yanarahisisha sana maisha yangu. Yaani nadhani kwanza bila wewe ratiba zangu za kula nadhani unazikumbuka za kipindi kile. Saa 6. Saa ngapi? Lakini sasa hivi nishakula. Eh? Sasa hivi nimeshakula chakula cha mchana. Asubuhi nimekula. Na jioni pia nitakula. Kwa wakati. Umeona ile ratiba zipo msharusha milo hiyo. Kwa nakushukuru sana. Na kwa namna ambavyo ikifika siku ya kina mama pia nitakuishi kwa sababu ushakuwa mama. Lakini leo unakuishi kama mwanamke. Na kwenye mambo mengi ambayo unafanya. Mimi na appreciate sana sana. Nakupenda sana. Natambua mchango. Yaani sio natambua na ujua mchango wako. Nadhani huwa nakwambia mara nyingi asante. Vitu vidogo vidogo ambavyo pengine mtu anatakiwa subiri tukio muhimu, mimi huwa napenda nikwambie hapo hapo asante. Umeona? Kufua zini. Hizo ni kazi ambazo unaweza ikawa nyepesi ukisikia anafanya mtu mwingine. Lakini ukifanya wewe inakuwa ni ngumu kwa kweli. Umeona? Kwa hiyo mimi nakushukuru sana. Mungu akupe maisha marefu sana. My woman of the year. Ningekuwa na tuzo ningekugawia, lakini nakupa moyo wangu, naomba utunze. Okay guys, sasa kwa hiyo ndio hivyo. Yaani point yangu leo ni kwa nikumwambia huyu mama hapa kwamba ananifurahisha sana. Sawa mama. Yaani vitu unavyofanya kiukweli mimi peke yangu nisingeweza. Yaani naonaga ugumu wake kwamba zile shughuli zote ambazo nazifanya asubuhi mpaka jioni kwa kweli. Mpaka huwa sometimes nasema bora mimi nakuwa nimekaa kwenye kiti tu. Kinachonichosha labda kuangalia kompyuta labda na makalio maumeka sana. Lakini kazi unazozifanya wewe kwa kweli nyingi sana. Kwa hiyo kwa kutambua hivyo leo hii napenda nikupe zawadi kidogo. Si unajua sema mkono mtupu wa ulambu hivi. Maneno matupu hayafai. Kwa hiyo mimi napenda nikupe, sio nakupa zawadi kwamba inalingana na kile unachofanya, lakini tu ni kuonyesha kwamba kuyasindikizia haya maneno yangu na zawadi inayokupa. Sawa baby. Siku hizi zinakuja nyingi, najua siku nyingi sana za wanawake zitakuja tukiwa pamoja. Umeona? Leo nakupa zawadi kidogo sana. Lakini kesho na kesho kutwa nitakupa zawadi kubwa na kubwa. Siku nyingine unaweza kashangaa kafunguo. Kumbe kuna kufuli mpya nimenunua. Kuna shangaa kafunguo. Kumbe kuna ka motokaa hapo nje. Kwa hiyo siku zinakuja. Lakini kwa leo nina jambo zuri. Fumba macho kwanza. Jamani, kwa nini watu hivi wa Mungu kwenye kufumba macho wewe na amani? Sawa, haina shida. Fumba macho hapa na kuangalia. Kwanza unaweza kuangalia wewe fumba macho. Nafumba niko. Niko loyo. Yaani unatumia nguvu kubwa kufumba, yaani unawaambia moyo wako usifungue, usijitahidi.
Bora kama umefumba macho ile umefungua masikio. Eh. Kama kama sikuelewi hivi. Jamani nimefumba kweli. Yaani nipo very knowledge. Kwa hiyo mimi napenda nikupe zawadi ambayo ni hii. Fumbua. Shukran. Jamani jamani. Mbona pesa ilivyo sabuni ya roho? Roho yake imetakata. Unaona mimi waambia watu mimi naanza kupenda hela, eh? Hamna mtu apendi hela, mimi napenda hela. Leo hatari leo. Kweli za kwangu hizi bei. Ni mali yako hiyo. Mungu. Bado, bado, bado. Shingapi hizo wanza? Hizi ni shingapi 50. 50? Haitoshi. Nikupe nini? Haitoshi. Wewe, wewe, haitoshi. Nikupe kiatu. Enjoy. Enjoy. Jamani guys, maana sasa baadaye akaniambia naomba hela zangu. Jamani hivi kwa nini watu wanakuwa na wasiwasi namna hii? Eh? Naomba nimalizie hii ya kifungashio ya bahasha ya kuwekea hizo hela. Hatari. Kwa hiyo hizo ni hela nimekupa ni zako. Sawa. Wewe utajua mwenyewe utachofanya. Yaani wala usiulize nifanyie nini. Yaani wewe mwenyewe ukitaka kununua chips mayai ni wewe. Lakini tu ni ishara kwamba na appreciate wewe unayoyafanya kwenye maisha yetu mimi na wewe. Mtoto hapa na tunakufurahia sana na tunakupenda sana. Natamani nikupe zaidi na zaidi, lakini kwa leo wacha nijikune mpaka hapo tu. Kwa hiyo ndio hayo tu niliyotaka nikwambie. Hii video ilikuwa ni mimi tu kuongea, kwa hiyo sitapenda useme lolote wewe, endelee. Oh, jamani katika furaha hii mtoto ameteleza kidogo. Pole mama. Tarudi kidogo guys. Guys. Hapa kameteleza kidogo. Alipita kwenye kitambaa fulani hapa chini akateleza. Pole pole pole. Usilie, usilie, usilie. Nyamaza, nyamaza. Oh, jamani. Nyamaza mwanangu. Nyamaza. Guys, video yetu naona inaisha kwa kilio cha mtoto. So guys, mimi naomba niwaage. Niwatakie siku njema sana. Kwa wanawake, heri ya siku ya wanawake. Mama hapa sitaweza kumuonyesha kwa sababu anaendelea na shughuli za kina mama. Ingekuwa nini Mother's Day ningewaonyesha. Lakini wacha aendelee. Kwa hiyo guys, usiache kusubscribe guys. Kwa wale ambao hatujui, wacha nijitambulishe kidogo. Mimi naitwa Justin na mke wangu anaitwa Jacqueline. Sasa ukichukua ile J ya kwanza ya Justin na J ya Jacqueline tunakuwa JJ, na kwa sababu sisi ni mume na mke wa Kitanzania tumekuwa family, kwa hiyo tunaitwa JJ family. Guys, ungana na sisi kwenye video nyingi. Kama utufahamu vizuri, hebu pitia video zetu nyuma, kuanzia tunatoleana mahali sijui nini mshenga, kuonana na baba mko, yani vyote vipo huko. Kwa hiyo ukiangalia utapata kutujua, hakika utatupenda. Tukutane kwenye video nyingine, hebu ambia tabai tu. Huyu si mnakumbuka alikuwa anawaahidi kwamba si nitatoa nini. Sasa jamani mumbane kwamba tumeona umepata maokoto. Kwa hiyo tunahitaji salio lisome. Guys, bye bye.